After all, wale ambao wanatawala pesa ya dunia hii yetu, ukiangalia ule Steve Jobs wa Apple, ukiangalia huyu wa Microsoft, sijui anaitwa nani, Gates huyu, hakuna mmoja wao alienda university. Lakini wakija hapa, unaona maprofesa wanakimbia kushika mkono tu, hata sio kushika tu mkono, nisalimie, na nataka unisaidie, najenga kashule yangu.